akufungue tu utamani tu kusoma Biblia. Maana hii neno haikuandikwa jana ama juzi ndani ya bonda mbili. Hili neno ni la kitambo. Lakini ndio hii tukilisoma tunasikia kwamba ni mpya. Hata saa hii nikiambiwa nikae chini anaiya kuja kupiga maneno, utasikia ni kwa damu. Maana Mungu anapeana neema tofauti tofauti kwa neno lake. Hivyo tamani tu vile tu saa hizi mtu amekaa hivi na kukufanyisha po nimeacha. Eh? Hivyo hiyo chai niko nayo kumbaba yako. Kuna shida shosha amalize sisi nataka kwenda. Hivyo tu anza kukua na tamaa ya kwamba kama nafanya hata kama kwa biashara zangu kwa mambo yote nafanya neno la Mungu. Ninalisoma na si kusoma tu, tutamani kukaa kama vile neno la Mungu linasema. Maana Mungu wetu anatupenda. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kusema na tuumbe dovu kwa mfano wetu, tuumbe hii mawe kwa nani na sisi, lakini tuko vitu zote na si ati kusema ni msimati kuliko dovu. Umeiona nani akikuja kukutazama? Sio tunalipia dovu kwenda kuiona, na haiji huko kwa mfano wa Mungu. Haya. Kuna mtu hata pisi. Tukikuja hapa tutailipia baada kuona hata nyoka. Na hii ni kwa mfano wa Mungu. Wewe tu mtu ulipo kwa mfano wa Mungu mpaka hivi unataka tukushike tu tukuralisha hapa tukupeleze cha nguvu. Eh? Ulikuwa tu akasema na tuombe mtu kwa mfano wetu. Hiyo mtu haifanye uache mambo mabaya tu na ukae kwa Mungu na utulie. Kujua kwamba mimi nimeuko kwa mfano wa Mungu. Kuna mtu saa hizi kwa kweli tu hajaiona hata nasema simba na koteji ingia hapa tutavutika wenye tumeuko kwa mfano wa Mungu tukitoroka. Si ati tutoroke. Tu hiyo kukumbuka ya kwamba kwa kweli. Huyu amenifanya hivi. Wacha nikumbuke tu Kristo uliniokoa nimwache. Umeachia Mungu leo peneno wenye wamekuwa Bible study. Bishop amekuwa na neno nzuri ambao mimi sitaki kurudia. Tamani tukukuja asubuhi kulanga. Kulanga mapema. Kama vile nimetangulia kusema kule mbele tikokora kwa kukula mbele si urafi. Kama sisi mwananasa ndio. Unaona sasa leo tumenyakua. Leo amekuja na 1500 yetu. Next ya gogo mahoma kuja na 200. Mia wamwisho ataletewa 10. Kwa sababu kukolea pele tibokoroka kuja Bible study. Penda tu kusikiliza neno la Mungu. Yes. Na kunitenda. Tamani tu kwenda katika kiwango kingine. Tamani tu si kujificha kumfurahisha Bishop. Tamani tu Mungu akiwa juu mbinguni asikie moyo wake vizuri akiuliza kukuhusu. Si Mungu awabariki sana. Amen.